coglione, sì. Mio. Mtume alikuwa na mambo ya kuyafanya ambayo mimi na wewe tunashindwa kuyafanya mambo kama haya. Kupitia katika sera zake tunaona visa mbalimbali, kama kisa kimoja takigusia walikuwa wameenda vitani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake. Mmoja katika harakati za kupigana alipiga panga hapa kwenye kichwa lake likaanguka, akaongota mlezito mbio akakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbele ya Rasulullah, jicho langu limetoka kwa sababu yako wewe, basi mimi sina shida, nina jicho moja, alhamdulillah. Mtume akamwambia akachukua jiko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamrudisha kwa yule sahaba, akamwambia ya Rasulullah, afadhali ingekuwa mtoka yote mawili, maanake hili unaonyesha kutumia mkono wako naona zaidi kuliko hili. Ndio
Yomana tuangio al-Nabiyu basarullahi al-basar, kwamba mtume ni binadamu lakini si kama mimi na wewe. Leo hii nitakapokuwa nicho nitoka, ndio hapo hapo tutaboni chini baraka halii. Kwa hiyo mimi nasafisha njia inshallah, nakukaribisha walimu zangu, Ustadh Ibrahim, Tawari na Muhtasar inshallah, tutashukuru Mungu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله الشرفاء أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. Wenzangu Waislamu, nimesimamishwa mbele yenu, haina maana kwamba mimi nimechunga, bali nimesimama kwa walimu ili wapate kuona faida ya wanafunzi wao kwa kile ambacho kwamba wanafundisha. Wenzangu Waislamu, tumekusanyika katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja alikuwa na shughuli zake. Natoa mama kulete lete. Chaja. Yusuf.